Muda ni saa 3 na ndani ya studio ameingia Aunty Eliza kwa ajili ya kukuletea kipindi kizuri kabisa, kipindi cha watoto wa Uamsho, mahali ambako tunapata maarifa mbalimbali tukijifunza kutoka kwa watoto wenyewe, tukijifunza kutoka kwa walimu wa Sunday School, lakini pia tukijifunza kutoka kwa wataalamu wa masuala ya malezi. Lengo ni kuhakikisha kwamba msikilizaji ambao unakuwa pamoja nasi tunabadilisha mtazamo wa mtoto, tukimjengea mtoto yule ambaye anamjua Mungu, tukijenga jamii ambayo ni imara, jamii yenye upendo, lakini pia tukiwatengeneza watoto wenye kujiamini, watoto waweza kujieleza, watoto walio bora ambao kesho kutwa basi tunaweza kusema hawa ni viongozi wajao, hawa ni madaktari wajao, hawa ni wanasheria wajao, hawa ni wanamgambo wajao, hawa ni mapolisi wajao, hawa ni watu kadha wa kadha wajao, hata waandishi wa habari wajao. Hivyo basi ni wajibu wetu na jukumu letu kuhakikisha msikilizaji unaipata elimu yote kuhusiana na mtoto. Mtoto ni mtu wa namna gani, na pia mtoto unapata kufundishwa yale yanayokuhusu ili uweze kuwa yule ambaye jamii inakutaka. Ni kila siku ya Jumamosi saa 3 kamili hadi majira yale saa 4 kamili asubuhi ndani ya studio za 91.1. Hivyo basi nikusihi mzazi, mlezi, kaka, dada, mtoto unayetegea sikio 91.1, hakikisha unamwambia rafiki yako kila siku ya Jumamosi sehemu ni moja tu, tunafungulia 91.1 Revive FM, alafu tunasikiliza kipindi cha watoto wa Uamsho ukiwa na Aunty Eliza. Tunakuandalia mambo mengi mazuri na unapata kujifunza, lakini pia na mtoto tukikujengea ujasiri wa kupiga simu yako na kuzungumza na sisi moja kwa moja hapa studio. Leo ni siku nyingine tena, Jumamosi nyingine tena, Jumamosi ya baraka kabisa, ikiwa ni siku ya 18 ya mwezi huu wa 7, na tunamshukuru Mungu kwani ametujalia baraka zake na kutupa neema ya kukutana tena mahali hapa. Hivyo basi nichukue nafasi hii nikukaribishe tuweze kuwa sote kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki kwa siku hii ya leo nzuri kabisa, siku ya baraka, siku ya amani na siku ya furaha. Kwa siku ya leo msikilizaji, hatutajifunza kutoka kwa watoto wala walimu wa Sunday School, badala yake tutajifunza moja kwa moja kwa wataalamu wa masuala ya malezi, na tutakuwa naye mwalimu Kimweri mahali hapa, na tunajifunza na tunaenda kukumbushwa ni wajibu gani wa sisi wanajamii katika kuwalinda watoto. Tumeshuhudia matukio mengi ya kikatili yakitokea, tumeshuhudia watoto wakifanywa vitendo viovu, tumesikia watoto wakifanywa unyama ambao kwa kawaida wasingestahili kufanywa, lakini hayo yote hayajafanywa tu na wanafamilia, lakini yamefanywa pia na sisi jamii ambayo tunamzunguka huyo mtoto. Mimi na wewe tunamlinda vipi mtoto wa Mama Juma? Mimi na wewe tunamlinda vipi mtoto wa Mama Alex? Mimi na wewe tunamlinda vipi mtoto wa Mama Esther? Hivyo basi leo tutaenda kujua mimi nifanye nini na wewe ufanye nini, ili tunapokutana na mtoto wa Mama Alex akiwa katika hatari, ili tuweze kumsaidia na aweze kuwa salama mikononi mwetu, na watoto wajione salama wanapokuwa katika jamii, wakienda mashuleni, wakienda kanisani, wakienda dukani, wakienda sokoni, hata wakiwa katika maeneo yao ya kucheza, wajione wako salama katika jamii ambayo inatambua wajibu wao katika kuwalinda watoto hao wasikutane na madhila mbalimbali ya kiukatili, lakini pia ya kiunyanyasaji wa kijinsia. Hivyo basi ni kusihi mzazi, mlezi na mtoto ambaye unatusikiliza wakati huu, katege sikio vizuri kabisa tukapate kusikiliza, kwani hata mtoto Alex ana wajibu pia wa kumlinda mtoto Juma ili pia aweze kuwa salama zaidi. Hivyo basi nichukue nafasi hii kumkaribisha mwalimu kwa siku hii ya leo, tukajifunze na tukasikie na tukafahamu mimi nina wajibu gani nje ya Baba Esther na Mama Esther katika kumlinda Esther wao. Mimi nina wajibu gani nje na Mama Juma na Baba Juma katika kumlinda Juma wao? Karibu tuwe sote. Kwa maswali yako elekeza kwenye namba yetu ya studio 0763911916. Mwalimu, Bwana Yesu asifiwe. Amina. Karibu sana kwenye kipindi cha watoto wa Uamsho. Asante sana. Karibu sehemu ambako tunahakikisha tunawasaidia wazazi, walezi na watoto katika kuijenga jamii ambayo kesho kutwa taifa itakuwa linajivunia. Naam. Karibu tuambie nini wajibu wa mimi ambaye ni tofauti na Baba Esther au Baba Juma katika kumlinda mtoto Juma? Wajibu, jamii ina wajibu mkubwa sana katika malezi ya mtoto. Tunapolea watoto, wazazi wana majukumu yao, walezi wana majukumu yao, lakini jamii kwa ujumla ndio wenye wajibu mkubwa wa kumfinyanga huyu mtoto ili baada ya muda aweze kuifaa jamii hiyo. Nianze kwa kusema kwamba jamii yenye afya nzuri inaanza na mtoto aliyelindwa.
au aliyetunzwa. Kwa hiyo jamii yenye afya ni matokeo ya mtoto aliyetunzwa. Ulinzi na usalama wa mtoto ni jukumu la msingi kabisa la jamii yoyote. Na ninaposema ulinzi, maana yake ulinzi ni nature, ni asili. Kila kiumbe hai Mungu amekipa namna ya kujilinda. Kuna mimea mingine ukiigusa hivi inajikunja majani yake, inasinyaa. Ili ni namna ya kujilinda. Kuna mimea mingine inatoa harufu kali ukiikaribia tu. Na ndio maana kuna mimea mingine ina miba. Ile miba sio kwamba ni njia ya kujilinda ule mmea. Kuna vijinyama fulani vidogo hivi kama vya duara, unaweza ukafikiri mpira, vimejaa miba mwili mzima. Ile ni namna ya kujilinda. Kuna kobe ukimfuata anaingia ndani ya gamba lake. Ile ni namna ya kujilinda. Simba na makucha, chui na wanyama, kila mnyama ana namna ya kujilinda. Mimi nimekaa maeneo ambayo kuna wanyama. Ukienda mbugani, maeneo ya Simanjiro kule, kuna maeneo unakutana na pundamilia. Pundamilia akiwa amepumzika, unakuta mmoja anageukia huku, mwingine anageukia huku. Yaani wanalindana kwa namna ambayo kila mmoja anaangalia upande ambao adui atatokea wapi ili waweze kujilinda. Kwa hiyo kujilinda ni nature. Mwanadamu kujilinda ni nature pia ya asili ambayo Mungu ametupa. Na ulinzi unaanzia kwa wazazi, walezi, lakini na jamii ina wajibu mkubwa kabisa wa kujilinda. Na jamii ni nini sasa? Jamii ni kundi la watu wanaoishi pamoja, kushirikiana na kuwajibikiana. Jamii ni jirani, labda ni shule, ni kanisa, mtaa, soko, viongozi, polisi, walimu. Sio baba na mama tu kwamba ndio jamii. Jamii ni wale watu wote wanaomzunguka mtoto. Na hao ndio ninaoongea nao kwamba wanapaswa kushirikiana kumlinda mtoto. Kama wanavyowajibikiana, jamii wanawajibikiana katika mambo mengi, mabaya na mema. Kwa mfano, jamii wanawajibikiana katika harusi. Kuna kadi zinatengenezwa, kuna mialiko. Na usipofika kwenye harusi za wenzio, kwenye harusi yako hawaji. Huo ni utaratibu ambao umeweka wa kuwajibikiana katika jamii. Wanawajibikiana kwenye sherehe, kwenye jando, kwenye birthday, kipaimara, Idi, uzazi, mama amejifungua, ni jamii. Unakuta wanatembea kwenda kumpongeza mzazi. Kwa hiyo tuna hali hiyo ya kuweza kuwajibikiana kama jamii. Lakini pia katika mabaya tunawajibikiana pia kwenye misiba, kwenye mazishi, kwenye magonjwa. Na sijui ni nani anayechukuaga rokoo kwenye mazishi. Kama hufiki kwenye mazishi, ikija kutokea watu hawaji. Na wanajua, wana data kamili. Msiba fulani hatujamuona, msiba fulani. Kwa hiyo tuna asili ile ya kuwajibikiana. Ni wito wangu sasa kwamba tuwajibikiane pia kwenye ulinzi na usalama wa mtoto. Tusiishie tu kwenye birthday kuchangiana, kuunda vikundi vya kufa na kuzikana. Tuunde hata na vikundi sasa vya kuwajibika kuwalinda watoto. Kwa sababu jamii yenye afya ni ile jamii ambayo inaanza na mtoto ambaye amelindwa, ametunzwa, amelelewa vizuri. Kwa hiyo ulinzi na usalama wa mtoto ni jukumu la jamii. Jamii haiwezi kukwepa. Ni sehemu ya kuwajibikiana. Mtoto ni wa kwangu mimi, lakini ni mtoto wa jamii. Kwa sababu hata atakapokuja kupata kazi, ataitumikia jamii, hata nitumikia mimi niliyemsomesha. Mimi nazaa tu, nalea tu, nasomesha tu, lakini akishapata cheo, akishapata nafasi, anaitumikia jamii. Kwa hiyo jamii lazima ihakikishe kwamba inashiriki katika malezi, kumtunza mtoto, kumlea mtoto, ili yule mtoto aweze kupata malezi na utamaduni wa jamii. Atakapokuja kuitumikia jamii, asiwe mgeni kwenye jamii ile. Wala jamii isije ikawa imepokea vitu vigeni ambavyo mtoto hanavyo. Kwa hiyo ni lazima jamii ihakikishe kwamba inajitengenezea jamii inayokuja vizuri kwa kushiriki. Na hili tumewahi kuishi nalo kipindi cha Nyerere awamu ya kwanza. Aliwahi kusema kwamba mtoto wa mwenzako ni mtoto wako.
Na zamani sisi wakati tunakuwa ilikuwa mzazi akikukuta mzee yote mwenye umri akikuta unaning'inia kwenye mti kichwa juu, kichwa chini, miguu juu, anajua hapo unajihatarisha, anakutandika bila kujali ni ndugu wala nini. Amekuona na anaona kwamba unakwenda na unaweza ukajihatarisha maisha yako au tabia yako sio nzuri, anakurudi. Ole wako ukashitaki nyumbani. Baba akisikia anakutandika tena. Maana yake watoto tulikuwa tunalinda wote. Likaja kupotea hapa katikati. Lakini tumaye kuishi nalo. Na huo ndio utamaduni wa Kiafrika. Na huo ndio utamaduni wa Kitanzania. Kwamba watoto tunalea wote. Kwenye swala zima la kuwajibikiana. Mimi niwaombe jamii iamke sasa. Kwa sababu hapa katikati ulitokea ubinafsi. Kwa sababu kinachotuponza katika malezi ya jamii ni ubinafsi, kuona mtoto ni wa kwangu mimi, na lea ninavyotaka mimi. Lakini mtoto si wa kwako, mtoto ni wa jamii. Kwa hiyo kama jamii ni lazima tuhamasike, turudie utamaduni wetu wa zamani wa kulea pamoja. Na pengine kuna mtu ambaye anajiuliza, unaposema ulinzi wa watoto, jamii na wajibu wa kumlinda mtoto, ulinzi wa watoto ni kitu gani hicho? Ulinzi wa watoto ni hatua za kuzuia mtoto asidhuriwe kimwili, kisaikolojia, kingono au kihisia. Ni kumkinga mtoto dhidi ya unyanyasaji, utekaji, ukatili na matumizi mabaya ya nguvu. Kuhakikisha kwamba unamlinda mtoto apate haki zake. Kwa mujibu wa kanuni zetu au sheria zetu za nchi, mtoto ana haki 4. Haki ya kwanza, mtoto ana haki ya kulindwa. Haki ya pili, mtoto ana haki ya kuishi. Maana yake kupata mahitaji yake ili aweze kuishi vizuri. Mtoto ana haki ya kuendelezwa, kusomeshwa, kupewa elimu. Ndio maana tunasisitiza wazazi hawakishi kwamba wanawapeleka watoto shule bila kujali kwamba ni mlemavu, bila kujali kwamba huyu ni mtoto wa kike, bila kujali kwamba huyu ni mtoto wa jinsia gani au yukoje. Wana haki ya kuendelezwa. Lakini pia kama haitoshi, haki ya 4 ya mtoto, mtoto ana haki ya kusikilizwa au kushirikishwa katika familia. Mnapopanga mipango, ni vizuri wakati mwingine msikie pia watoto wanasema nini, watu waweze kutoa maoni yao. Kwa hiyo ulinzi ni kitendo cha kutaka kuona kwamba watoto wanabaki katika mazingira salama na kupata haki zao. Kama watoto tukijua kwamba kwa kufanya hivyo tunawafinyanga waje wawe taifa bora, tunawafinyanga waje wawe raia bora, tunafinyanga waje wawe viongozi wetu bora. Taifa ambalo au jamii ambayo haijaweka mkazo kwenye ulinzi na usalama wa mtoto na kumlea pamoja, imejisahau. Sawa, na tuna wengine tunaweza kusema ulinzi kwa watoto na usalama kwa watoto. Tunatofautishana vipi kati ya usalama wa watoto na ulinzi wa watoto? Kulinda ni kukinga ili mabaya yasimpate mtoto. Usalama ni kutunza yale mazingira salama au kuleta mazingira ya utulivu na usalama wa mtoto ili aweze kuishi. Na ulinzi na usalama huu tunaoongea ni dhidi ya matendo yafuatayo. Yako matendo mengi. Lakini ulinzi tunapomana, wakati mwingine mtu anaweza asijue kwamba natakiwa nimlinde mtoto sasa katika mazingira yapi au katika maeneo yapi. Tunatakiwa kumlinda mtoto katika vitendo vifuatavyo. Kwanza, kuna vitendo vya ukeketaji. Pili, kuna vitendo vya ndoa za kulazimishwa. Mtoto analazimishwa kuolewa. Wakati mwingine hata sio lazima awe mtoto, lakini hata kama yuko kwenye umri wa kuolewa, lakini kuna ile hali ya kumlazimisha mtoto aolewe. Anaweza kaolewa na mwanaume wa miaka 50 wakati ana miaka 15. Sasa ile nadhani sio sawa, na ni vitendo ambavyo hivi tunatakiwa kulinda kama jamii. Usije ukaona mtoto anafanyiwa hicho kitendo ukatulia. Wajibu wa jamii ni kukemea, kutoa taarifa pale inapobidi, ili yule mtoto aweze kusaidiwa apate haki yake. Ni vizuri mtoto au msichana au mvulana aoe au aolewe na mtu
wa rika lake, kuliko kuolewa na mtu ambaye wamepitana umri. Kwanza wanaweza wakapishana mapema sana. Wakati huyu mtoto anataka kwenda disco, mzee wa miaka 60 hana mpango huo, ana ndoto nyingine kabisa. Kwa hiyo ni kama tunapotezeana muda kwa kuwaoza watoto watu wazima. Na umezungumza hapo, na pengine unasema jamii tuwalinde watoto dhidi ya ndoa za kulazimisha, lakini tumetoka huko nyuma, kuna wengine walikuwa wanaolewa mapema sana, na baadhi ya makabila walikuwa na hizo tamaduni za kuhakikisha kwamba mtoto wa kike akifikia umri fulani, ule umri wa balee, hapaswi kuendelea kusoma, na jamii imehalalisha kabisa, na mpaka familia zinashiriki, zinapokea mahari, zinafanyaje. Kama familia sasa tufanyaje ili kuhakikisha kwamba hizi ndoa za kulazimishwa zinazidi kupungua licha ya jitihada ambazo zimekwisha kufanyika hata sasa? Ni kupeana shime au kuhamasishana kuzipinga bila aibu. Uongo usipoupinga utaaminika ni ukweli. Uongo dawa yake ni kuupinga. Ukiunyamazia unakuwa ni ukweli. Na Biblia inasema katika Yakobo sura ya 4, mtu ajuae kutenda mema asitende, kwake huyo ni dhambi. Kama unajua hili ni kosa halafu unalinyamazia, huyo anayefanya kosa na wewe uliolinyamazia, wote mmefanya kosa linalofanana. Kwa hiyo jamii lazima tuweke standard kwamba vitu fulani katika jamii yetu hatutaki. Ni kweli huko nyuma tulikuwa katika mzunguko wa maisha, hakukuwa na kusoma. Hizi shule hazikuwepo. Hazikuwepo. Ilikuwa mtoto akifikisha miaka 13, 14 ameshavunja ungo, anatafutiwa mume, anaolewa. Lakini sasa hivi sio. Sasa hivi tuna mfumo wa elimu kuanzia miaka 4, 5, wengine 3, vitoto tayari vinaanza kukimbizana shuleni. Na wanaingia katika mfumo wa mzunguko mpaka chuo kikuu. Unakuta mtoto mpaka anafika miaka 20, 23, 24 ndio anamaliza ya mzunguko wa elimu. Kuanzia hapo ndio wanatafuta sasa kazi na kuolewa. Lakini kabla ya hapo tunategemea kwamba kusiwe na ndoa za kulazimishana. Angalau basi kama ni binti zaidi ya miaka 18, 20 kuendelea, basi inaweza ikawa hivyo, mtu akaoa. Tunatamani watu wakiingia kwenye ndoa pia wawe wamepevuka kiakili. Sasa mtoto anaoa mtoto, wanazaa mtoto. Mtoto akilia wanambembeleza, hatulii na wenyewe wanalia. Mtoto analia, wazazi wanalia. Kwa nini mnalia? Sema tumembembeleza usiku wote hanyamazi. Kwa sababu kuna wakati mtoto anakutinga. Unabembeleza staili zote. Mama anabembeleza, anachoka, unampokea, anabembeleza, mnaimba nyimbo zote za kutosha, lakini mtoto bado analia. Kwa hiyo ni lazima pia wazazi wanapoingia kwenye ndoa, wawe wamepevuka katika akili. Naam. Kwa hiyo vitendo vingine ambavyo tunatakiwa kuwalinda watoto wetu ni masimango, lugha ambazo hazifai, zile zinakatisha tamaa, zinaumiza. Kwa sababu unajua mtu yuko ndani. Huu mwili ni koti tu. Lakini mtu mwenyewe yuko ndani. Anaumizwa kwa lugha, kwa masimango. Sisi jamii tunamsimangaje mtoto wa mtu fulani? Hiyo ipo sana. Kwa namna gani? Lakini pia hata wazazi wanaposimanga, wewe jirani usinyamazie. Kwa sababu wazazi wanakaa na mtoto muda mrefu, wanaweza kakwaruzana au kapichana na nini. Hiyo ipo. Tusitumie lugha ngumu, kwa sababu zile zinaweka alama. Watu wazima ukiwauliza wakati mwingine, fulani wae kunisema neno zito, fulani wae kunisimanga. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaweka alama ndani, vinaweka kidonda cha ndani. Lakini kitu kingine ni ndoa za utotoni. Kujeruhi labda kwa kupiga, rushwa ya ngono, mimba za utotoni, kulazimishwa kutoa mimba, kuua watoto wa kike au wenye ulemavu. Hivi ni vitu vya kuvipinga katika jamii yetu. Na tukifanya hivyo tutakuwa tunamlinda mtoto. Kulazimishwa kutoa mimba nimeshasema, vipigo, kunyimwa mahitaji. Hapa tunakuta kuna familia nyingine wanatelekeza watoto. Au unakuta baba au mama anakwepa majukumu ya kutoa matunzo. Na hii inasababisha wakati mwingine tunakuwa na watoto wengi wa mitaani. Tunajua mitaa haizai, lakini ukienda mtaani unakuta kuna watoto wanalala kwenye mifereji, wengine kwenye majumba mabovu, hawana uelekeo.
na jamii ipo na jamii inaona watoto wako wengi tu mitaani wamezagaa, hakuna anayejali. Usipojali utalazimishwa kujali, kwa sababu watoto wale ni bomu. Watoto wa mitaani tusipochukua hatua za kuwasaidia kama jamii, kwa ajili ya wazazi wachache kwa uzembe wao wamewatelekeza watoto, lakini kuna wengine wamefiwa, ni yatima. Lazima kama jamii kuwa na uchungu, kulivaa ile jukumu la watoto wale, tuwatoe mitaani. Wengine tunajua kabisa wazazi wao wako wapi na ndugu zako wako wapi, tuwapeleke kwa wazazi wao, tuwaelimishe, tuwatoe mtaani, kwa sababu watoto wa mtaani ni bomu ambalo likija kulipuka hakuna anayeweza kazuia, kwa sababu majambazi wanatengenezwa kutokana na watoto wa mitaani. Hawana malezi kule. Vibaka ni watoto wa mitaani. Wanaovuta madawa, wanaotumia madawa ya kulevya ni watoto wa mitaani kule, kwa sababu wanakosa malezi, wanakosa haina maana kwamba kwenye familia zetu huku kwa baba na mama hawapo, wapo, lakini msingi uko kule. Tukitaka kuondoa madawa ya kulevya, tuwatoe watoto mitaani, warudi nyumbani wakatunzwe. Kama hakuna, tuwe na vituo kama Mahose na Hosana, na kuna vituo vingine nimeviona katika mji wetu. Tufungue vya kutosha, tuwatoe watoto mitaani, tuwalee. Tukifumba macho kama hatujali kama jamii, hao ndio majambazi wa kesho. Utajenga nyumba, watakuja kuibomoa. Utakuwa na duka, watakuja kuvunja. Sasa wakati huu tutakuwa tumechelewa. Ni afadhali tushiriki sasa kwenye malezi, kuhakikisha kwamba kila mzazi analea watoto wao katika viwango tunavyotaka, kwa sababu watoto wale ni wa kwetu. Ndio jamii ijayo, ndio viongozi wajao. Lazima tuwe wakali, lazima tuwe makini, tuhakikishe kwamba watoto wetu tunawalinda. Kwa mfano sasa hivi kuna swala ambalo linatokea na linakwenda kimya kimya, lakini linaathiri watoto. Masuala haya ya ushoga na ulawiti ni ya kukemea hadharani, ni ya kukemea bila aibu. Makanisani, misikitini, kila mahali tukemee, kwa sababu huko tunakokwenda kuna hatari ya kuja kuwa na rais shoga. Huko tunakokwenda kuna uwezekano wa kuja kuwa na askofu shoga, shehe mkuu shoga. Sasa hivi tunaweza tukachekea, tukaona ni kawaida tu. Unamchapa tu mtoto kidogo unaachana naye. Lazima tuwe wakali kuhakikisha kwamba tunalinda maadili ya Kitanzania, tunalinda utamaduni wetu wa Kitanzania, kwamba watoto wakae katika line. Lakini jamii ikiona sasa, sijui kwa sababu jamii yenyewe tena ndio hivi, imebaki kulalamika tu jamii. Watoto wa siku hizi bana, kizazi cha 2000 sijui nani kakitengeneza? Ni sisi tuliotengeneza, ni sisi jamii. Na wakati mwingine ukifuatilia ni mambo tu ya ubinafsi. Acheni mtoto wangu, nimelea mwenyewe, nimezaa mwenyewe. Mtoto atajua na wazazi wake. Mtoto ni wa kwetu. Kwa sababu akipata mazuri ni ya kwetu kama jamii. Rais anayetuongoza sasa hivi ni mtoto wa watu, si ndio? Kwani anahudumia wazazi wake? Anatuhudumia sisi wote. Tulioko polini, tulioko msituni, tulioko mahali popote bora huko Tanzania, unahudumiwa. Sasa kama angekuwa hajapata malezi bora, ingekuwaje? Kwa hiyo mtoto ni wa kwetu, mtoto ni wa nchi nzima, mtoto ni wa jamii. Kwa hiyo jamii isijitenge, lazima tulee wote. Lazima hata kama mzazi mwenzetu akiona kwamba tunaingilia mtoto wake, huyo lazima tumsaidie. Sawa, na kabla tujaendelea kufahamu sababu za jamii kutaka kuwalinda watoto au kutakiwa kuwalinda watoto, msikilizaji, tupate tangazo kutoka studio, na hii ni habari njema kwa wakazi wote wa Babati na maeneo jirani kuhusiana na Babati Mega Crusade. Twende tukasikilize, alafu tutaendelea. Haya wakazi wa mkoa wa Manyara na viunga vyake. Kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG jimbo la Babati chini ya uongozi wa mwinjilisti wa kitaifa Askofu Gabriel Sule kwa kushirikiana na idara ya uinjilisti taifa wanakualika kwenye mega cruise ya kipekee ambayo haijawahi kutokea kuanzia tarehe 21 hadi tarehe 26 Julai 2026 katika uwanja wa stendi ya zamani Babati, kila siku kuanzia saa 9 alasiri hadi saa 12 jioni. Hizi ni siku 6 za neema na muujiza wako. Njoo
ushuhudie nguvu za Mungu zikifanya kazi. Wagonjwa watapokea uponyaji, wafungwa watafunguliwa, vipofu wataona, viziwi watasikia, mabubu watanena tena. Ulikosa mtoto, Bwana ameleta muujiza wako. Magonjwa yaliyoshindikana kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Neno la Mungu lisilohushiwa litanenwa na mtumishi wa Mungu, mchungaji na mwinjilisti wa kitaifa Godwin Mujaki, pamoja na mwinjilisti wa taifa Nelson Kazimoto. Panda shuka kwenye stage, tutaongozwa na praise team ya nguvu, kwaya zote za makanisa ya TAG jimbo la Babati na kwaya waalikwa. Hii ni kubwa kuliko. Waimbaji binafsi wataongozwa na mkongwe wa muziki wa injili Cosmas Chibumule. Kuja na familia yako, marafiki zako na jirani yako. Huu ni mwanzo wa ushuhuda mpya katika maisha yako. Kwa maelezo zaidi piga simu 0783 55 67 12 na 0782 75 29 87. Mega Cruise Babati 2026. Muujiza wako unaanza sasa. Rafiki mwambie rafiki, hii si ya kukosa. Nyote mnakaribishwa. Tunaimba Yesu ni Bwana, malaika wanaimba uko mbinguni. Yesu ni Bwana, wanaimba. Karibu utangaze na Radio Revival FM inayokupatia nafasi ya kutangaza biashara yako au huduma kupitia masafa ya 91.1. Unatambua hakuna atakayefahamu biashara yako au huduma bila kutangaza. Gharama zetu ni nafuu sana. Tafadhali wasiliana nasi kwa kutupigia simu namba 0764547334. Tutakufuata mpaka ulipo. Inua biashara yako au huduma kupitia Radio Revival FM. Tupo tayari kukuhudumia. Msikilizaji ambaye ulikuwa ndo unaungana na sisi, tuko kwenye kipindi cha watoto wa Uamsho na hii ni Revival FM 91.1, sauti ya Uamsho, headquarter Babati Manyara. Ndani ya studio ni Auntie Eliza, na siku ya leo tunajifunza kutoka kwa mtaalamu wa masuala ya malezi Mwalimu Kimweri, na leo tunazungumza wajibu wa jamii kama jamii, tukimwacha baba na mama katika kumlinda mtoto, kwa sababu tunajua mtoto atakuwa mtaani akielekea shuleni, atakuwa mtaani akielekea kanisani, atakuwa mtaani akienda sokoni, atakuwa mtaani akielekea mashineni, atakuwa mtaani akienda dukani na popote pale ambako atakuwa ameagizwa, hata akiwa katika uwanja wa michezo. Mimi na wewe tuna wajibu gani ili kuhakikisha mtoto huyu anakuwa salama zaidi? Na tumeanza majira ya 3 kamili na bado tunaendelea. Na mwalimu, tuambie ni sababu zipi ambazo jamii zina sababu ambazo zinachochea jamii kuwalinda watoto, kwa sababu ili kufanya jambo kuna kitu ambacho kinakusukuma ndani yake. Kuna sababu ambayo inafanya mimi niweze kuzungumza kitu hiki, niweze kufanya jambo hili. Kuna sababu gani nyuma ya mimi kuweza kumlinda mtoto ambaye sio mtoto wangu? Kuna sababu nyingi sana za muhimu. Lakini kabla sijazitaja, naomba nisome kitabu cha Ezekieli sura ya 3 mstari wa 17 hadi ule wa 18. Ndio. Ezekieli sura ya 3 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli. Basi sikia neno hili litokalo katika kinywa changu, ukawape maonyo haya yatokayo kwangu. Mstari wa 18. Nimwambiapo mtu mbaya, hakika utakufa, wewe usimpe maonyo, wala husemi na huyo mtu ambaye, ili kumwonya, kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake. Mtu huyo mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mikononi mwako. Haya ni maagizo ya Mungu. Swala la ulinzi wa jamii ni agizo la Mungu, kama tulivyosoma katika Ezekieli. Anaposema mwanadamu, hapa hajataja jina la mtu, wala ukoo wala kabila au kundi fulani, kwamba serikali peke yake. Kasema mwanadamu, yoyote mwanadamu mwenye
mwenye pumzi ana jukumu au amepewa jukumu na Mungu kulinda. Anasema nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli. Nyumba ya Israeli ni jamii. Wewe mwanadamu umepewa nyumba ya Israeli. Sasa hapa alikuwa anaongea na taifa la Israeli, yale makabila 12, jamii ile. Sasa hivi Israeli ni sisi Tanzania, kwamba kila mwanadamu amepewa hili jukumu la ulinzi wa nyumba wa jamii. Mungu akimwambia mtu neno fulani kwamba nitakuadhibu, halafu wewe ukajua usiseme, anasema sawa, huyo mtu atakufa katika dhambi yake, lakini damu yake nitaitaka mikononi mwako. Kwa hiyo kuna watoto wengi wanapotea katika jamii. Tutakwenda kudaiwa damu zao mbele za Mungu tukifa. Ni hatari. Tuogope sana hili neno. Hili neno halimuhusu mchungaji, halimuhusu askofu tu. Ndio maana nimesema mwanadamu. Mtu yoyote mwenye damu, mtu yoyote ambaye ni mwanadamu anayeishi ana wajibu wa kulinda, wa kuilinda jamii. Hapa haijasema ukalinde watoto wako, ukalinde nyumba ya Israeli. Nyumba ya Israeli ni jamii. Kwa hiyo tumeagizwa kulindana, kama nilivyosema pale mwanzoni. Kulindana ni asili ambayo Mungu ametupa, na unapolinda kumbuka kanuni 3 kama jamii. Kumbuka kanuni 3. Kanuni ya kwanza, linda. Kama unaona kitu basi sema. Usikae kimya. Unaona kuna uovu unatokea, umeshindwa kuzuia, sema. Tunaweza tukalinda kwa namna hiyo. Kanuni ya pili ya kulinda, kama umeona kuna tatizo, saidia. Kama huwezi kusema na una uwezo, saidia ile tatizo kuliondoa. Toa muda wako, toa pesa zako, toa ushauri ili kuweza kumtoa huyo mtoto katika tatizo. Kanuni ya 3, kama huwezi basi ombea. Huwezi kusema, huwezi kusaidia, bado una kazi ya kumuombea. Ombea watoto kila wakati unapoamka, kabla ya kwenda kulala, ombea watoto. Usiombee watoto wako tu, kwa sababu watoto wako sio wale wa kuzaa tu. Watoto wako ni pamoja na wale ambao ni wa jirani zako. Waombee kwa ujumla kwa Mungu aweze kusaidia. Na Yakobo sura ya 4 mstari wa 17, neno la Mungu linasema basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyu ni dhambi. Kuna dhambi mpya imezaliwa sasa hivi. Kama unajua kutenda mema halafu unanyamazia kutenda huko mema, hiyo ni dhambi. Kuna watu wengine wanafikiri dhambi ni uzinzi tu. Kuna watu wengine wanafikiri dhambi ni uchawi tu na ulevi tu. Kuna dhambi ya kulinyamazia jambo baya. Unajua hili ni baya, anafanyiwa mtoto wa mwenzako na wewe unanyamaza, hiyo ni dhambi. Kuna watu wanakwenda kuhukumiwa mbele za Mungu kwa dhambi hii. Wanaweza kukata rufaa, sijui watakata wapi na watakuwa wamechelewa. Kwa hiyo kutunza, kulea watoto ni wajibu. Huchagui kama jamii mtoto awe wa kwako au si wa kwako. Na wazazi wakae kwa kutulia. Tunapoingilia kama wana mesa, kama wanakosea kwenye malezi, wakae kwa kutulia, kwa sababu watoto sio wa kwao. Watoto ni wa kwetu wote. Watoto ni wa serikali, watoto ni wa kanisa, watoto ni wa msikitini, watoto ni wa jamii. Kwa hiyo jamii tuna mchango wa kumlea na kumkosoa huyo mtoto. Na wakati mwingine tukakosoa mtoto, tukakosoa na mzazi. Tuna uhuru huo kwa sababu kama jamii. Na tusipofanya hivyo ni hatari. Unajua kuna siku moja Bwana Yesu aliwahi kusema katika Mathayo sura ya 18 mstari wa 6. Mathayo sura ya 18 mstari wa 6 anasema yeyote atakayemkosesha mmoja wa wadogo hawa waaminio, wanaoniamini, ingekuwa afadhali afungiwe shingoni jiwe kubwa la kusagia na kutoswa kwenye kilindi cha bahari. Hapa Yesu alitoa uzito kwa watoto. Yesu alipenda sana watoto. Na mtoto anayesikiliza sasa hivi lazima ajue kwamba Yesu anapenda watoto. Maana anajua msingi
wa waamini ni watoto. Msingi wa Wakristo, Ukristo ni watoto. Na mimi niongee pia na maaskofu na wachungaji na viongozi wetu na mashehe. Msingi wa waumini bora ni watoto. Ni lazima tushiriki kwenye kuwalinda watoto. Tuwafundishe. Na sehemu moja hapo ya kuwalinda ni kuwafundisha. Kuwafundisha watoto wajitambue. Ningekuwa ni mimi, mwezi usiishe umeita kakongamano ka watoto. Wanafundishwa, licha ile ya kufundishwa kila Jumapili. Lakini waite, kaa nao, kula nao, sema nao, unaweka msingi. Mimi kuna mambo mengine nilifundishwa nikiwa mdogo na yakumbuka mpaka sasa. Usiseme mtoto ni mtoto. Kuna vitu ambavyo ukiweka msingi, ukiongea naye mtoto anasikia. Sasa ni lazima kama taasisi tuhakikishe kwamba tunaingia katika msingi. Na ziko sababu tukimbia sana kabla sijaenda kwenye sababu. Kuna mtu ameuliza swala la ukali kwa wazazi kwa watoto, na maana anasema kuna watoto wanakatisha maisha yao kwa ajili ya ukali wa wazazi. Hii imekaaje? Kwa muda mfupi, alafu tukatuambia sababu ili tumalize kwa leo. Yaani kwa watoto wanakatisha uhai wao, wamejinyonga kwa sababu wanahofia pengine kwa jambo alilolifanya mzazi atakuja kumwadhibu, au kuna kitu ambacho kiko sawa na mhofia mzazi anaamua kukatisha uhai. Mimi ni waombe wazazi tusiwe wakali kupita kiasi. Hata kwenye shule ambazo tulikuwa tunasoma na katika majukumu tunayofanya tunaambia ili kiongozi bora kuna aina 4 za uongozi ambazo unaweza ukazitumia. Kiongozi bora ni yule ambaye anaweza akachanganya aina zote 4 za uongozi. Mtoto akikosea, tumia ukali kumrudi, lakini usiwe mkali kila wakati. Wakati mwingine mtoto anakuwa ni rafiki yako. Changanya haya mambo uweze kufikika, kwa sababu kulea kulea pamoja ni kuweka mawasiliano vizuri. Mzazi ambaye hafikiki, manake ni mkali kuliko kawaida, hafikiki. Mtoto anaweza akafanywa ubaya, akakosa ujasiri wa kwenda kumweleza mama yake, akakosa ujasiri wa kwenda kumweleza baba yake. Na baba ana nafasi yake na mama ana nafasi yake. Kwa hiyo Mungu atusaidie kuwa na saikolojia ya kukaa na watoto wetu kwenye malezi, ili tusiwe wakali kulipita kiasi. Na kama mtoto kwa mfano kapata mimba, ukiwa mkali utafanyaje sasa? Utazuia isiwepo? Likishatokea wewe linda isitokee. Likitokea ukali hausaidii. Unamfukuza mtoto akakae wapi? Akakae wapi? Ndio unampoteza zaidi, ndio unamharibu zaidi. Kwa hiyo watoto watuelewe kwamba nia ya malezi ni kuwafanya wakae katika njia sahihi. Na wakikosea tunaweza tukafanyaje? Tunapaswa kuwarudi. Lakini bado msamaha lazima uwepo. Wajue pia msamaha lazima uwepo, kwa sababu wakijua kwamba na baba nikipata mimba asema nisipate mimba, nikipata mimba ananiua. Ni kweli ni hatari. Unaweza ukasababisha akapotea, akafanya. Tusitoage wakati mwingine vitisho vigumu. Tuwape tu madhara. Jambo utakalolifanya lina hasara 1, 2, 3. Sawa, kwa haraka tuende kwenye sababu ambazo zinatufanya sisi jamii tuweze kuwalinda watoto. Sababu nianze na Mithali 22 mstari wa 6 kwamba mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Kwa hiyo tunapaswa kumlea mtoto, kwa sababu unachompa katika malezi na katika ulinzi hawezi kukiacha mpaka atakapokuwa mzee. Kwa hiyo sababu ya kulea, tunapaswa kuwalea watoto, kuwalinda na kuwatunza, kwa sababu watoto ndio mustakabali wa taifa. Watoto ndio mustakabali wa kanisa. Watoto ndio mustakabali wa dini. Dini yoyote inahitaji watu. Na watu hao lazima wawe wamepata ulinzi mzuri, hawajaharibiwa. Watoto lazima walindwe, kwa sababu ndio mustakabali wa jamii yenyewe. Ukimlinda mtoto umejilinda mwenyewe. Mzalendo namba 1 ni yule ambaye analinda watoto. Watu wanasema mzalendo, uwe mzalendo. Lakini kama walinzi wa jamii, uzalendo wetu uonekane kwenye kutunza, kwenye kulinda watoto. Na mtu yoyote ambaye atakuwa yuko mstari wa mbele kuharibu watoto, tumhesabu kuwa kama ni adui, na tuone namna ya kumshughulikia. Vyombo vipo vya kushughulikia hawa watu. Sio
jamii sasa hivi tunakwama wakati mwingine serikali, kwa sababu hatupati ushirikiano mzuri wa jamii. Unakuta kijana anafanya tukio katika jamii, halafu unakuta wanalimaliza wenyewe kule kizee. Wanamalizana tu kule, badala ya kuchukua hatua zinazopasa kupeleka kwenye vyombo vya habari. Haya mambo tungeweza kuyakomesha, lakini haya mambo yanaendelea kwa sababu watu wanalindana, wanapokea vipesa kule, lakini hapa tunaharibu watoto. Kwa hiyo tunapaswa kuwalinda watoto, kwa sababu watoto ndio kesho yetu, kama nilivyosema pale mwanzoni kwamba watoto ni bomu, watoto wa mitaani ni bomu, watoto ambao hawapati malezi na ulinzi mzuri ni bomu ambalo litakuja kutulipukia sote, waliozaa na wasiozaa. Kwa tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunalinda watoto, kwa sababu dhambi anayofanyiwa mtoto inaweza ikarithiwa. Inamuumiza mtoto na inaweza ikarithiwa. Ukisoma katika Kutoka sura ya 20 mstari wa 5 asema, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha 3 na cha 4 cha wanichukizao. Uovu anaofanyiwa mtoto unaweza ukakaa ukapatilizwa vizazi vyote, vizazi vinavyofuata vikaharibiwa kabisa kwa ajili ya dhambi ya mtu mmoja. Kwa nini wote tuingie kwenye mabalaa hayo kama wakati tuna uwezo wa kuzuia? Lakini kuzuia uhalifu kuna tusaidia, kama nilivyosema, kutegua bomu la watoto. Lakini kuzuia au kulinda kunajenga heshima ya jamii. Isaya sura ya 1 mstari wa 17 anasema, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, wapatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Hapa anaambiwa mjane, anaambiwa na yatima. Watu wengi sana katika jamii wanatelekeza watoto. Mtoto akishakuwa yatima, hana wazazi, jamii lazima iwe mstari wa mbele kumnusuru yule mtoto. La sivyo anakuja kuwa mwiba. Atapata mateso leo, na matunda mateso anayoyapata atailipa jamii. Tukimwachia yatima leo kuteseka, tusubiri mavuno, kwa sababu apandacho mtu ndicho atakachovuna. Jamii kutegea katika malezi na ulinzi wa mtoto, tutakuja kuvuna. Sasa tuhakikishe watoto walioko shuleni na walioko mtaani tunawalinda. Walioko mtaani ikiwezekana tufuatilie, tuwarudishe majumbani kwao, na wale inaoshindikana tuone namna ya kuwasaidia. Yatima wasio na wazazi, wengine hawana ndugu, jamii tuone namna ya kuwasaidia, kwa sababu huu ni wajibu wetu. Unajuaje huyo yatima? Kuna historia ya watu wengi sana ambao historia yao sio nzuri, walikuwa yatima lakini wakapata watu wenye moyo mzuri, wakawalea. Leo hii ni viongozi wakubwa katika jamii, ni viongozi wakubwa katika nchi. Unajuaje huyo mtoto anakuja kuwa msaada kwako? Kwani ukilazwa hospitali, anayekutibu ni mtoto wako? Unatibiwa na watoto wa wenzako. Sasa kama tusipotunza jamii, nani watakayokuja kututibu? Jamii inayojisahau, isiyotimiza wajibu wa kulea, kulinda usalama wa watoto, imejisahau na inajimaliza yenyewe. Tunakubali kujimaliza kama jamii? Tusikubali. Watoto ndio sisi, watoto ndio sisi. Jamii ndio watoto, jamii ya kesho ndio watoto. Tuone namna ya kujifinyanga, ya kuwajibika. Kama unaona kuna jirani yako anatelekeza watoto, usikubali. Chukua hatua, peleka kwa viongozi wa mtaa, viongozi wa vijiji, viongozi wengi. Na serikali imeweka utaratibu wa kuhakikisha kwamba jamii inawajibika. Labda niseme hivi, ndio serikali, sisi kama serikali, hasa awamu hii ya 6, tumejipanga. Serikali imejipanga kwa kweli vizuri sana kuhakikisha kwamba mtoto analindwa. Kuna kitengo kimeanzishwa katika shule zetu, kinaitwa shule salama. Iko shule za msingi, iko sekondari, na kitengo hiki kimewezeshwa kupewa nyaraka mbalimbali
nyaraka mbalimbali na miongozo ya kuhakikisha kwamba kila taasisi inashiriki vizuri, kuanzia Wizara ya Elimu yenyewe ina majukumu iliyopewa namna ya kumlinda na kumsaidia mtoto, kumfinyanga mtoto. TAMISEMI kuna majukumu iliyopewa zaidi ya 10 kuhakikisha kwamba kila siku utendaji wake wa kila siku kama serikali kuwahudumia watoto. Kuna majukumu zaidi ya 10 ambayo TAMISEMI inafanya kila siku kuhakikisha kwamba mtoto anapata haki zake. Ofisi za mkoa, ofisi za wilaya, mkuu wa wilaya, halmashauri, mkurugenzi, kuna majukumu kama 11 hivi amepewa. Tunaposema mkurugenzi ndio sisi sasa ambao tuko kwenye ngazi ya halmashauri. Kuna majukumu ambayo tunayasimamia ya kila siku kuhusu mtoto kupata elimu, kupata maadili, kutunzwa, kulindwa, kutetewa. Na ziko wizara nyingi sana ambazo zinamgusa mtoto kama mtoto. Hakuna wizara ambayo haimgusi mtoto katika nchi. Kwa hiyo unakuta serikali imewekeza vya kutosha sana katika kumtunza mtoto. Kwa mfano, kuna mwongozo serikali iliyotoa, mwongozo wa malezi unasihi ulinzi wa mtoto shuleni, vyuo na vya ualimu vya Tanzania. Huu ni mwongozo wa mwaka 2020. Na mwongozo huu unatoa majukumu mpaka mzazi, mpaka kiongozi yule wa kitongoji kule amepewa majukumu kwamba anapaswa kufanya nini. Ni wahamasishe viongozi wenzangu, viongozi wa vijiji, viongozi wa vitongoji, viongozi wa kata, viongozi wa tarafa, viongozi wa wilaya. Sisi ndio tuko karibu na watoto. Tutimize wajibu wetu, tusimchekee mtu yoyote ambaye anamuumiza mtoto. Kwa sababu miongozo tunayo, taratibu za kazi tunazijua, serikali inataka juu ya mtoto tunajua. Kwa hiyo tuhakikishe. Kama haitoshi, serikali imetoa waraka wa elimu namba 3 wa mwaka 2016. Waraka huu ni waraka wa elimu bila malipo. Umetoa pia majukumu ya taasisi, mpaka mzazi anatakiwa kufanya nini kwa mtoto wake, mpaka mtoto mwenyewe anatakiwa kufanya nini. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuwalinda watoto kwa kutekeleza maagizo ya Mungu. Na tusipowalinda watoto tunafanya dhambi. Lakini kama haitoshi, nimemalizia kwa kusema ni wajibu wetu kutekeleza, kwa sababu serikali yetu ndio malengo yake kulinda raia wake, hasa watoto. Na kila mtu ana jukumu la kulinda. Ndio. Tusipokaa katika misingi ya kutekeleza sheria zetu za nchi na kulinda uovu, unakuja kulipikia. Na msikilizaji, tumeyasikia hayo na dakika 2 zimesalia kuitima majira yale ya saa 4 kamili. Bila shaka utakuwa umejifunza wajibu wako wewe kama mwana jamii katika kuhakikisha mtoto anaweza kulindwa, lakini zaidi ya yote tumekumbushwa kwamba tusipotenda huu wema ambao tunatakiwa kuutenda tutalipa. Yani haijalishi umekuwa mtakatifu kiasi gani, lakini kuna wema wa kuwalinda watoto ambao tujatakiwa kuufanya, basi tujue na tukumbuke kwamba tutaenda kulipa. Tuwalinde watoto, kwani wao ni mustakabali wa taifa la kesho, ni mustakabali wa kila kitu ambacho tunakihitaji katika jamii hii kwa karne na siku zijazo. Mtoto ni taifa la kesho, mtoto ni daktari wa kesho, mtoto ni hakimu wa kesho, mtoto ni askari wa kesho, mtoto ni mwanajeshi wa kesho, mtoto ni mwandishi wa habari wa kesho, mtoto ni mwalimu wa kesho, mtoto ni askofu wa kesho, lakini pia mtoto huyo ndiye ambaye atakuwa mwalimu pia kwa watoto wengine katika taifa la kesho. Tuwalinde watoto, tuwatunze watoto na tuwafanye watoto kuwa salama. Mwalimu, asante sana kwa yale mazuri ambayo umetufundisha kwa siku ya leo. Asante sana. Ubarikiwe sana. Asante sana. Na msikilizaji, hatuna la ziada, tukutane wakati mwingine mahali hapa katika kipindi cha watoto wa Uamsho siku ya Jumamosi. Muda na wakati ni saa 3 kamili hadi saa 4 kamili. Langu jina ni Elizabeth Mtai, niite Auntie Eliza. Hatuna la ziada. Kuna watu nawaona alafu najiuliza, mwalimu endelea kuanga. Endelea kutoa vitu vyako. Kuna watu nawaona najiuliza nasikaje?